anguko la mwanadamu. Malaika watakatifu walizuru bustani ya Edeni mara kwa mara na kutoa maelekezo kwa Adam na Hawa kuhusiana na ajira yao na kuwafundisha kuhusu uasi na anguko la shetani. Malaika waliwaonya kuhusu shetani na kuwatahadharisha wasitengane katika ajira yao, kwa sababu wangeweza kukutana ana kwa ana na adui huyo aliyeanguka. Pia malaika waliwasisitiza sana kufuata maelekezo waliopewa na Mungu kwa uangalifu mkuu, kwa maana ni kwa njia ya utii mkamilifu tu ndipo wangeweza kuwa salama. Hivyo adui huyu aliyeanguka asingeweza kuwashinda. Shetani alianza kazi yake kwa Hawa, yaani kumfanya aasi. Kwanza, Hawa alifanya kosa la kutangatanga mbali na mumewe, na kosa la pili ni kukawia akizunguka kwenye mti uliokatazwa, tena kusikiliza sauti ya adui na kisha kuthubutu kutilia mashaka kile alichokisema Mungu, yaani siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Alifikiria kwamba labda Bwana hakumaanisha hasa kile alichokisema, na kwa ujasiri alinyosha mkono wake akachuma tunda na akala. Lilikuwa linapendeza macho na ladha nzuri. Kisha alimwonea Mungu wivu kwamba aliwazuia kile ambacho kwa hakika kilikuwa kwa ajili ya mema yao, akampatia tunda mumewe. Kwa hivyo akamjaribu mumewe. Alimweleza Adamu yote yaliyosemwa na nyoka na kueleza kustaajabu kwake kwamba alikuwa mzungumzaji hodari. Niliona uso wa Adamu ukijawa na huzuni. Alionekana kuogopa na kustaajabishwa. Alionekana kuwa na mapambano moyoni mwake. Alipata uhakika kwamba huyu alikuwa ni adui ambaye walikuwa wameonywa dhidi yake, na kwamba mke wake ni lazima afe. Lazima watatengana. Na upendo wa Adamu kwa Hawa ulikuwa ni mkubwa, na katika hali ya kukata tamaa, Adamu aliamua kushiriki madhara yake. Alinyakua tunda na kulila kwa haraka. Hivyo shetani akatukuzwa. Aliasi mbinguni, sasa amepata washiriki waliompenda na kumfuata katika uasi wake. Alikuwa ameasi na kuwafanya wengine waasi pamoja naye, na sasa alikuwa amemfanya mwanamke kuacha kumwamini Mungu na kumfanya kuacha kutafuta katika hekima yake na kutafuta kupita katika mipango yake ya hekima yote. Shetani alijua kwamba mwanamke asingeweza kuasi peke yake. Adam, kwa ajili ya upendo wake kwa Hawa, aliasi amri ya Mungu na kuanguka pamoja naye. Taarifa ya anguko la mwanadamu ilienea mbinguni. Kila kinanda kilisimama. Malaika walivua taji zao na kuzitupa kwa huzuni. Mbingu yote ilikuwa katika hofu kuu. Baraza lilifanyika ili kuamua ni nini ambacho kinapaswa kifanyike
kwa ajili ya wenye hatia hawa wawili. Malaika waliofia kwamba Adam na Hawa wangeweza kunyosha mikono yao na kula matunda ya mti wa uzima na kuwa wenye dhambi wasiokufa. Lakini Mungu alisema kwamba angewafukuza waasi kutoka katika bustani. Malaika waliagizwa mara moja kulinda njia iendayo katika mti wa uzima. Ulikuwa ni mpango uliobuniwa na shetani kwamba Adam na Hawa waweze kumuasi Mungu, kupokea ghadhabu yake na kisha wale matunda ya mti wa uzima, ili kwamba waweze kuishi milele katika hali yao ya dhambi na kutokutii, na kwamba dhambi isiweze kuangamizwa milele. Lakini malaika watakatifu walitumwa kuwafukuza katika bustani na kukinga njia yao ya kuendea mti wa uzima. Malaika hawa wenye nguvu, kila mmoja katika mkono wake wa kulia alikuwa na kitu kinachoonekana kama upanga ung'aao. Kisha shetani aliendelea kushangilia, amewafanya wengine kuwa washirika wa anguko lake. Yeye aliyekuwa amefukuzwa mbinguni, na sasa Adam na Hawa walikuwa wamefukuzwa katika paradiso ya bustani ya Eden. Hii inapatikana katika kitabu cha Early Writings, ukurasa wa 147 na 148. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia.